BBI ile barabara inafuata is a dangerous road. Sisi hatujapenda regional blocks. Hiyo sisi kama vijana tunapinga. Wacha tupewe nafasi kama vijana. Tunataka nafasi yetu. Tuko na constitution mzuri kama wa Kenya. Kwanza tuiweze kuimplement hii. Ni Todosi Aruto Richard, kiongozi wa shirika la National Youth Bunga Association. Nimefurahi sana siku ya leo kuungana na wakazi wa Likuyani constituency, county ya Kakamega, county ya Kakamega. Nimesema kwamba nimefurahi kwa sababu nimeungana na vijana ambayo rafiki yangu Wafula ambaye alimaliza training yake ya mwezi moja uongozi kule Marekani, na siku ya leo tunakuja kusherekea hapa. Ningependa tu kutoa wasia yangu kuhusu mambo ya BBI kwamba kama vijana tumeona watu wako busy kujitengenezea viti. Wanasema watatengeneza, wana expand executive. Kuna ya wamama. Hatujasikia wakisema iko ya vijana, ama hatujasikia wakisema iko nini ya wananchi. Kwa hivyo msimamo wetu ni huu. Vijana lazima wakuwe ndani hiyo ya BBI kama itakuwa. Ya pili, tunataka wananchi a benefit zaidi kwa BBI. Tunasema kwamba pesa Nairobi siende zingine counties na zingine siende ward direct, sio kupitia county. Kwa hivyo hiyo ndo tunasema, na pia tunasema, kwa hivyo tunasema wale waandalizi Mheshimiwa Rais Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga wakae chini wafanye vile watengeneze mambo vile hiyo siasa inafaa kufanya. Kama vile inaendelea saa hii tunasema afadhali kai. Lakini kama kutakuwa na mabadiliko, watu waitwe kwa njia ya heshima, waite delegates, wawe waongee mambo yao bila kufukuza wengine kwa mkutano, hiyo tunasema tuendelee hivyo. Lakini kama itaendelea vile ilikuwa inaendelea kabla kifo cha rais msavu, hiyo vile ilikuwa inaendelea hapo awali, tunasema hiyo is not healthy for our country. Na tuna warn vijana kwamba iwapo mambo itaenda hivyo vile tulikuwa tunasema, hatutataka vijana watumike kwa njia yeyote ile kuharibu nchi yetu. Hatuwezi kubali tena vijana wa Kenya wakuwe agents ya kudestroy nchi yao mzuri ambayo inaitwa Kenya. Kwa hivyo harakati zozote za kufanya Kenya kuwe na high political temperatures, kufukuza watu wengine, tunasema tunakashifu kwa njia yeyote ile. Asanteni sana na Mungu awabariki. Kwa majina naitwa Francis Wafula, nikiwa katibu mkuu wa vijana wa shirika la vijana ambalo linaitwa National Youth Bunge Association. Na leo hii nina furaha sana kuungana pamoja na wakazi wa eneo hili ya Likuyani na Sango na area ya Lugulu kwa ujumla kwa kuweza kunikaribisha kwa safari yangu ambayo nimetoka Ulaya. Na kwa sababu ya hiyo pia nataka kuchangia masuala ambayo ni ya kitaifa, hasa sana swala kuu ambalo linasemwa sana BBI. Sisi kama vijana wa taifa la Kenya tumesema tutaunga BBI, lakini katika hiyo BBI kuna maneno kama vijana hatukubaliani nayo. Swala la kwanza ni mambo ya kuform regional blocks. Hiyo sisi kama vijana tunapinga na hatutakubaliana nayo. Lakini masuala mengine kama ya kuleta pesa kwa counties, hiyo tutaunga mkono. Na masuala mengine ya kupeana nafasi katika nafasi sawa kwa jamii tofauti tofauti na vijana. Asanteni sana. Thank you. Okay, kwa majina anaitwa Nicholas Kibet, kiongozi wa vijana National Youth Bunga Association, ikiwakilisha vijana kutoka Nandi County. Nataka niseme ya kwamba leo tumekuja katika county ya Kakamega tukiungana na vijana kutoka eneo mbalimbali kusherehekea mwenzetu ambaye alikuwa ameenda US. Na pia tungependa kuongezea kama vijana, kuna hii mnyama ama sijui tutamuita nini ambaye anaitwa bibi ai ama sijui ni bibi yao ama sijui ni nini. Nataka tuambie viongozi wetu wawache kutugonganisha mara mingi. Tumeona bibi ai kumbe inataka kuunganisha viongozi wawili ama viongozi wachache. Ni nani ataunganisha vijana? Ni nani ataunganisha wamama? Ni nani ataunganisha watoto? Ningependa kusema hivi, kama bibi ai ni mzuri, wacha tupewe nafasi kama vijana. Tunataka nafasi yetu. Wamama wameambiwa watapewa nafasi ya deputy governor. Nataka niulize wale ambao wanasimamia BBI, kiongozwa na wale
ambao walikuwa gazetted na president. Do we have space as youths? If that is the case, we are going to support the BBI. If that is if the case is not that we are not going to have a space, I'm very sure BBI is going nowhere. Others, I want to say to the people, musitumike, kila mtu aji apambane na maisha yake. Wa viongozi waache kuja kutugonganisha mara mingi na kusema BBI inaenda kutunganisha. Kama constitution ya 2010 haijatunganisha, BBI itakuja kutunganisha. Let us implement the constitution that we enacted in 2010. That is the best constitution we are having and is in the world and is being seen across. So nataka nihimize viongozi, can we implement first what we have? If it is the youth, do we have 30%? Is it going to, is has it been implemented? Kama ni gender, the one third rule, has it been implemented? Thank you so much. Mimi ni kiongozi wa vijana wa Singishu County under National Youth Bunge Association. Leo nimeshukuru kuungana na wenyeji na vijana wa Ilukuyani kumkaribisha ndugu wetu. Karibu sana Francis. La pili ni kuhusu hii swala linaitwa BBI. Kwa niaba ya vijana wa Singishu ningependa kuiweka au kutilia maanane kwamba saizi sio wakati wa kupika siasa za BBI, na ningerai serikali zile pesa ambazo zinatumika ofyo kueneza injili ya BBI itumike iwekwe kwa sekta nyingine ambayo inasaidia mwananchi wa kawaida. Ile pesa ya referendum pia ifanyiwe vile vile, barabara hatuna, hospitali hatuna, na vitu mingi hatuna kama wa Kenya. So tuko na constitution mzuri kama wa Kenya, kwanza tuiweze kuimplement hii, alafu baadaye sasa tutaona hii mambo ya BBI. Kama ile itakuwa ya bomas, bora pesa ya mwananchi situmike kueneza injili ambayo haitasaidia wananchi. Asanteni.